Hey, Vic Mambo. What? Nini chai? Chai ni 20 bo. Chai ni 20 bo. Yeah. Na chapo? 50. Chai. Subscribe on our YouTube channel. Wewe gora gora inafanyangu adivu. Ai. Ati ai. Tupige. Ushikwe jacket unapiga. Unapigiwa. Naambiwa mtu anampigia shikili jacket. Nani anapiga? Ni nani na nani? Mama hapo inakaa. Super. Wewe ndio unakaa kuja sana. Unajua langa. Pia furniture yako. Hii ni episode ya dakika 2. Unajuaje ujui? Ujui ana pesa, unaanza kujua umeanza kupata pesa kama sasa. Yeah! Eh. Wewe. Allah. Unaje bano chini. What do Island unacheza nao? Toto Island. Cheki mbao venya na hata. Mbao iko huko juu. Iko hapo nyuma yako. Kuna hiyo ingine iko hapo nyuma yako. Mbao yu hata. Hile ingine ni kwa bahati. Ah, super uko sawa. Acha, acha, acha. Super uko sawa. Mwango. Chua nikoneshe. Inasema game za rule ni piniko. Haya, tuende. Acha niria. Acha niria. Kwa manana naito nani ule. Hivo hini yonkapi ni wanchuani. Tuende, mintu na incho kwanza. Pita uende. Onde yako ni karibu? Wapi? Kuna hiyo rule nikimisa naweza rudi. Kama exchange. Kama ni exchange. Oh. Rule tu mnataka kusema sasa. Ah, umetoka, umetoka. Haya, uni da uni Erico, si ndio? Hata. Hizi hizi hata bana. Ah, Dante. Na niliwambia tu super na gonga ya hatu hapa. Hame mbaya kidio hai! Aaaa! Super! Yangu ni hiba. Yako ni hile. Aaaa! Umebongana kidole kwanza. Haujagusa, umebongana kidole. Wajajuni.